Bwana mikumi sasa hivi gari liko linashuka mota imefeli breki juu huku imekuja kupiga chini hapa tairi zote zinazunguka hizo watu wameshaja kama hivi jamaa sijui yuko fresh huko hajulikani sasa hivi yani dakika chache dakika zero sasa hivi gari imepiga chini ni 113 hiyo Likuwe natoka wapi sijui Mbajaribu kuokoa hapo jema Kamwaga sijui kabeba mashudu haya sijui ni nini Sasa hivi Aise Hala alifeli bleki jamaa Akawa nakuja wangu Alitanua hapa, akaingia kwenye Kwenye hili kalavatili Hakuna gari alimipigia hapa hii Kuna gari alimipigia hapa Na kuna dereva yuko chini hapa Kamvunja kila kitu. Kamvunja kila kitu jamaa yuko chini hapo. Ah jamaa alikuwa anafanya kazi hapa. Kawasomba kama watu wawili au watatu hivi. Kawasomba mmoja huyu hapa anaugulia hapa chini. Mungu atunusuru jamani na haya majanga. Mwingine yuko hapa chini hapa, kaua watu wengi sana jamaa. Kaua watu kama watatu hivi. Yaani ni sasa hivi. Ah jamaa ambao walikuwa wanafanya kazi hapa hawa. Kaua hapa jamaa. Wawili wale pale Wawili wale pale wamesha kufa pale mlimani Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ni mtihani hawa wafanya kazi wa barabara wote Kawasomba Kaenda kuanguka kule Sasa Jamani mnaokuja huku mikumi Tahadhari ndio hiyo wale wanaoshuka kutoka Lwambuni kuja Mikumi kwenye mlima wa mwisho wa Mikumi wawe na tahadhari. Tahadhari kubwa tu sababu huyu jamaa hapa kafanya mauaji ya kutisha. Ile gari sio ilikuwa imekosa breki, sio imekufanyaje ajulikani. Njia imefunga hapa jamani. Wana GSM Taarifa ndo hiyo. Niko Mikumi hapa sasa hivi na hii hali imetokea mbele yangu. Taarifa ndo hiyo jamani. Wana GSM. Ajali kubwa imetokea hapa Mikumi.